kusaidia kudai hizi baraka au za kutaka hiyo baraka iwe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sababu nyingine ni hii hapa. Tunahitaji hizi baraka za Ibrahim au Abraham ziwe sehemu ya maisha yetu kwa sababu ili tuweze kumfunua Mungu kwa usahihi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Tunazihitaji hizi baraka za Ibrahim ili tuweze kumfunua Mungu kwa usahihi zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena. Unazihitaji hizi baraka wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza ili uweze kumfunua Mungu kwa usahihi zaidi. Sio tu kumfunua kwa usahihi zaidi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, iko hivi. Mungu anapotubariki au Mungu anapokubariki wewe mtumishi wa Baba unayenisikiliza, his main purpose, dhumuni lake kuu, dhamira yake kuu ni anataka yeye kujifunua kwako. Anataka yeye kujulikana kupitia wewe uwepo wako. Nisikilize, iko hivi mtumishi wa Mungu. Mungu hana namna ya kujifunua, hana namna ya kujulikana asipokutumia wewe. Are you hear me? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena. Iko hivi. Mungu akitaka kujifunua kwenye hii dunia, akitaka kujitambulisha yeye ni nani na wa namna gani, anasaidiaje, anainuaje, anateteaje, anatokeaje, lazima akutumie wewe. Hakuna namna Mungu anaweza akatafuta namna nyingine ya kutaka kujifunua asipokutumia wewe. Are you hear me? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, unazihitaji hizi baraka sasa ili huyu Bwana aliyezifanya mbingu na nchi aweze kujifunua kwenye maisha yako, aweze kujitukuza kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Okay, labda niseme hivi. Kwa mfano, tunamwongelea Yesu, nikimgusia Yesu. Haleluya, haleluya. Okay. Ukitaka kumsoma Mungu, ukitaka kumfahamu Mungu, tazama Yesu alivyokuwa akitembea. Yesu alivyokuwa akiishi kwenye dunia. Okay, Yesu alikuwa anahitaji baraka kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikuwa baraka. Yaani ukimpata Yesu, umepata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujanielewa. Biblia inasema hivi, kwake tunaishi, kwake tunapata uhai, kwake tunakula, kwake tunatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwake tunakuwa na uwezo, tunakuwa na nguvu kwa yeye. Haleluya. Kwake tunakuwa na uhai, kwake tunakuwa na uzima kupitia Bwana Yesu. Kumbe ukimpata Yesu unakuwa umepata baraka yenyewe. Haleluya. Ndio maana hii swala la wokovu, swala la kumpa Yesu maisha sio jambo dogo, sio jambo la kawaida katika ulimwengu wa roho. Unapompa maisha, unaelewa na invite kwenye maisha yako. Unaelewa na msogeza kwenye maisha yako. Unamsogeza kiumbe cha namna gani? Unamsogeza mtu wa namna gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya mtumishi wa Mungu. Ndio maana tuna kila sababu tukisema wokovu sio hasara. Come on. Wokovu sio hasara, wala wokovu sio kwa bahati mbaya. Uko hapo ambaye tunajua tunampa maisha. Tunajua tulimkabidhi nafasi kwenye maisha yetu, ni nani, ana uwezo wa namna gani. We know him. Tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So alikuja Yesu, alikuwa na image ya Mungu mwenyewe. Yeye mwenyewe alikuwa ni baraka. Sasa ukitaka kumfahamu Mungu, the character of God, look unto Jesus. Mtizame Yesu. Haleluya, haleluya. Ukitaka kujua kwamba Mungu sio mwepesi wa hasira, ni Mungu wa rehema, mtizame Yesu. Ukitaka kujua kwamba Mungu kuna wakati anaghadhibika, mtizame Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunajifunza kuna wakati wale Mafarisayo walikuwa kizani ya kwamba mtu akikosea, mtu akizini, mtu akitenda dhambi, njia ambayo Mungu inampendeza wao sasa perception yao, mtizamo wao, walikuwa wanajua kwamba namna ambavyo Mungu inampendeza mtu akifanya dhambi, akikutwa kwenye uzinzi, basi wao taratibu walijua ni kumpiga mawe yule mtu. Piga mawe mpaka afe. Basi unajua kwa kupigwa mawe vile mpaka kufa, basi ndipo Mungu anapendezwa na ile njia au na ile hali ambayo wao walijitengenezea. Kumbe haikuwa sawa, lakini miaka yote walikuwa wanafanya hivyo. Yesu alipokuja, wakati wamemkamata yule mwanamke mzinzi, amezini, wakamleta kwa Yesu. Nia yao wamtege Yesu, wamuone Yesu atafanyaje. Wakamuuliza Yesu kwamba mwanamke huyu amekamatwa na dhambi ya uzinzi.
tunafanyaje? Biblia inaambia Yesu akainama chini akaandika, alafu akaambia ambaye hana dhambi, ambaye anajiona hana dhambi, au wa kwanza kumpiga mawe huyu, au wa kwanza kumrushia jiwe huyu mwanamke. Na Biblia inasema baada ya kujiangalia, kujioji wao, hakuna hata mmoja aliyetokea akafanya vile. This shows, hii inatuonyesha kwamba Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, unaona sasa namna Yesu anavyomfunua Mungu. Unaona sasa namna ambavyo baraka, ile roho ya baraka ilikuwa ndani ya Yesu ikifanya kazi. Kwa kupitia Yesu kuna namna Mungu alikuwa anajifunua kwa usahihi zaidi. Ndio maana maandiko yanasema hivi katika Biblia, na tupige mbio kwa saburi tukimtizama Kristo. Ebrania ile sura ya 12 mstari wa 1 mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema na tupige mbio kwa saburi tukimtizama Kristo. Kumbe kuna principle, kuna kanuni ya sisi kuweza kupiga mbio, kuna kanuni ya sisi kuweza kuishi kwenye hii dunia. Okay, tukitaka kuweza kuishi vizuri na kuishi maisha ya ushindi kwenye hii dunia, tuna kila sababu ya kumtizama Kristo. Ukitaka kuishi maisha ya kumfunua Mungu, maisha ya kumwelezea Mungu ni wa namna gani, maisha ya kumwelezea Mungu ni wa viwango gani, you are supposed to look unto Jesus. Una kila sababu ya kumtizama Yesu namna alivyoishi, Yesu namna alivyotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Okay, sasa ije na wewe siku moja itokee. Na wewe itokee siku moja. Na wewe itokee siku moja ya kwamba wajukuu wako wakija wakute kuna vitu ulivifanya, kuna baraka uliziacha ambazo wao watakuja ku acknowledge ya kwamba hiki kitu kilitokana na bibi. Okay, ninarudia tena. Ninasema hivi, siku moja watoto wako waje wa acknowledge ya kwamba hii hali au hapa tulipofika alikuwepo mama, alikuwepo baba, alikuwa anamjua Mungu, alitusisitiza kuomba. Okay, let me tell you, acha nikwambie jambo hili. Ninakumbuka kila nikipata nafasi ya kumuuliza Mungu, kutulia na Mungu kwenye maombi, nikimuulizaga Mungu, hii hofu yako ndani yangu ilianzia wapi? Au mimi kukujua, kukaa katika mazingira haya ilianziaga wapi? Mungu ananikumbusha scenario moja ambayo sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu, ambayo sitakuja kuisahau mpaka utimilifu wa dahari. Kipindi wakati mama yangu anaumwa sana, alikuwa na shida, ugonjwa wa moyo, na nikiwa darasa la 4, na mimi nilikuwa nakaa mimi na mama. Baba yangu alikuwa ameshatangulia mbele za haki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaa nakaa mimi na mama. Nikiwa nikitoka shule ninaenda darasa la 4, ninaenda Lugalo kwenye kambi ya jeshi, ninaenda ninazoa mchanga, ninakuja ninauza. Na sio tu kuzoa mchanga, tulikuwa tunaenda kuiba mchanga. Maana ilikuwa ukikamatwa basi ese ushukuru Mungu. Ukiweza kurudia tena wewe ni jasiri. Kwa tulikuwa tunaenda Lugalo, tunazoa mchanga, tunabeba, tunakuja kuuza. Kwa nikiuza nikipata hela, ndipo ambapo ninapata hela nyumbani, tunakula na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachopenda kwa mama yangu, ambacho ninakwambia mpaka leo nimepata kibali kuweza kusimama katika namna hii ya kumfunua Mungu na kumtukuza Mungu katika sura hii. The foundation, msingi, alikuwa ni mama yangu. Mama siku moja akaniambia, tulikuwa na Biblia ya Kikatoliki mule ndani. Akawa ananipa, mwanangu, soma neno niombe. Soma neno. Hapo alikuwa hawezi kunyanyuka kitandani, alikuwa hawezi kutembea. Kwa mimi nilikuwa nikitoka shule usiku kabla tujalala, mama ananipa ile Biblia, ninaishika ile Biblia, ninaisoma, ninaomba. Sasa kwa kuwa nilikuwa ni mdogo, bado akili haijawa komavu zaidi, nikawa ninamuuliza mama, ninapozidi kuomba hali ya mama inazidi kuwa mbaya zaidi. Sasa nikamuuliza mama, mbona kama ninaomba hali yako inazidi kuwa mbaya? Kwani huyo Mungu yuko wapi? Mbona Mungu mwenyewe ajibu? Mama, ninazidi kukuombea hali yako ibadiliki. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana ndani binafsi. Lakini jibu la mama yangu lilikuwa ni hili. I can never to forget it. Sitakuja kusahau. Mama yangu akaniambia, mwanangu, endelea kuomba, usichoke. Mungu atajibu kwa wakati. Endelea kuomba, wewe usinyamaze tu, Mungu ataniponya. Mama alinsisitiza sana katika namna hiyo. Mwanangu, endelea kuomba, usinyamaze, Mungu ataniponya. Kwa kweli ile kauli ilikuja katika sura tofauti, ilikuja katika namna tofauti. Nikaipokea ile kauli, iliingia ndani yangu kwa namna tofauti. Toka pale nikapata mzigo wa kuomba katika namna tofauti. Nikawa ninamwombea mama katika namna bila kuchoka, bila kukata tamaa. Kwa nikipata nafasi ya kumuuliza Mungu, imekuwa hii chanzo ya mimi na wewe kukaa katika viwango hivyo, kuwa katika hali hii imetokana na nini? Ananikumbusha
mazingira ya pale ndani yalivyokuwa, ananikumbusha na aina ya Biblia ambayo nilikuwa ninatumia, ananikumbusha na kauli ya mama ilikuwa ikijirudia akiniambia. Nikikumbuka hivyo, basi kwangu inakuja katika namna yake tofauti sana. Ninasema, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mama yangu. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mama yangu, alifanyika baraka. Acha na wewe watoto wako siku moja waje wa acknowledge, hata ukiondoka waseme, hapa nilipofika, she was my mom, he was my dad. Ni baba yangu alifanya, he was my uncle, he was my grandmother, he was my grandfather, he was acknowledge kwamba kuna aina ya baraka uliachilia ikamfunua Mungu katika namna isiyo ya kawaida. Hata ndugu zako, hata vizazi vinakuja kutambua ya kwamba yes, kuna Mungu yuko anamtumikia, ni Mungu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unahitaji hizi baraka za Ibrahim ili uweze kumfunua Mungu. Okay, kama hii haitoshi, nimekuchukulia mfano wa Yesu. Kama hii haitoshi, remember, kumbuka hapa hata sasa kwenye hili somo ninamzungumzia Mungu wa Ibrahim ambaye ni miaka 400 imepita huko mpaka sasa hivi 2026 tunaziongelea hizi baraka. Are you hear me? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananisikiliza mahali hapa. Kuna mtu mmoja anakuja ananielewa mahali hapa. Nisikilize. Sasa hivi hapa kwenye hili somo au kwenye ujumbe ninamuongelea Mungu wa Ibrahim. Wakati Ibrahim hayupo. Kwa nini? Kuna namna Mungu alijifunua kwa Ibrahim. Kuna aina ya baraka ambazo kupitia Ibrahim mimi na wewe hizi baraka hata leo tunazihitaji. Come on. Na hivyo pia kwako na wewe hizo baraka zisikuache katika jina la Yesu. Unahitaji hizo baraka ili uje ufunue Mungu na wewe. Waseme Mungu wa Josia, waseme Mungu wa Emmanuel, waseme Mungu wa Mwakalinga, waseme Mungu wa Imelda, waseme Mungu wa Lucas, waseme Mungu wa nani, wakutaje na wewe siku moja. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo ni sababu ya tatu. Unahitaji kumfunua Mungu. Unahitaji hizi baraka ili Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Okay, nitasoma sababu ya mwisho na tupate muda wa kuomba. Tutasoma sababu hii ya mwisho na tupate muda wa kuzungumza na Mungu kama ilivyo ada. Okay, sababu hii nyingine, kwa nini unahitaji hii baraka au kwa nini unazihitaji hizi baraka ni hii hapa. Wengine wapate kubarikiwa kupitia mimi. Haleluya, haleluya. Wengine wapate kubarikiwa kupitia wewe sasa. Unanisikiliza mtumishi wa Mungu mahali hapo ulipo. Unazihitaji hizi baraka, mtumishi wa Mungu aliye hai, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, anko, babu, ndugu yangu, rafiki yangu. Unazihitaji hizi baraka ili wengine wapate kubarikiwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Yaani ni lazima acknowledge ya kwamba mtu yote aliyekusogeza kwenye maisha yake hakikisha amesogeza baraka. Yaani jitahidi, make sure. Sikufundishi uwafurahishe watu, ninakufundisha uelewe kitu ulicho nacho. Ninakufundisha uelewe aina ya Mungu uliye naye na namna Mungu alivyokuumba na anavyokukusudia uwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Okay. The nature, asili ya Mungu alivyokuumba wewe au alivyokutengeneza wewe mtumishi unayenisikiliza, anakutaka uwe baraka kwa wengine, usiwe laana kwa wengine, usiwe vikwazo kwa wengine, uwe baraka kwa wengine. That is the nature and purpose of God. Hiyo ndio asili na dhumuni la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unazihitaji hizi baraka sasa ili wengine wapate kubarikiwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay. Mwanzo ile sura ya 30. Tusome kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 30. Mwanzo ile sura ya 30. Mwanzo ile sura ya 30 na ule mstari wa 25 hata 27. Kitabu kile cha Mwanzo